mtu wangu. Hii staff ni hatari bin danger, ita ambulance ukiplan kuigusa. Juu hata wenye wana try kuipenda, no eye contact kichwa medusa. Au wengine wanasakanya ma excuse, masafari fake zime come to the rescue. Watasema wameenda mpaka Neptune, bombo tactics za kuwepa ndechu. Kuna mwingine anasema alikesha, adio job wameongezwa ma pressure. Pigo ma assignment design ya high school, kauja maliza unadondolewa pesa. Mwingine anasema hezi fika juu, inabidi amepanga ma papers. Ati 8 anafaa kuwa interview, Elon Musk ana opening Tesla. Ai wewe, acheni hizo, atakani mungo si hivyo. Kani njaro ya kuforce likizo, try something back with reason. Unakamanda anasema aliachwa, so anauguza jeraka jovion. Jua najua hii kitu ni mada fupi, do ina stinka scorpion. Kisikiza hii story bana, ndo utaelewa vile watu huteseka. Hii stuff ni hatari sana, wakitoka huku huwa wanatetemeka. Do kuna ma legend, how my bro, wanapenda chuma kama dinosaurs. Morning, evening, kani meal, mwili no fat and the heart is still. Morning, evening, kani meal, mwili no fat and the heart is still. Morning, evening, kani meal, really no fat and the hearts are still. Ikishika moto, no complain. True to the fate, no pain, no gain. How ni jeshi, kasoro binduki. Hapo ukilia, unakuwa mamluki. Chunga, waunga, wanashinda weevil. Ukarimu kando, haseni evil. Enjua rasina nikumbusha ile story ya kubana. Uwezi kuwajivu. In fact, wanasema hii ni dawa. Ugonjwa yoyote, jo inatibu. Haa ni ma aliens hawa. Mbogi sugu, mbogi kuwaribu.